baby. Kenya one. Umefika? Umetoka shule? Tumekuwa tukikungoja. Na mimi ninakuambia, au walimu wanaenda kuaibika vile utapita mtihani. Waibije. Kwa sababu wewe ndio unaenda kupita mtihani. Kwanza nikiona hii gazeti ya Standard, hapo page 3 kuna kwanga na nafasi. Unadhani ni ya nani? Sini yako. Wewe ndio huko utaeko hapo hivyo. Kwa results. Sasa baby, unaendeleaje? Hey mom, akisi nimechoka. Ikusomea exam. We, si mchezo. Yaani wewe kabisa wewe mtoto wangu umechoka. Aki baby, wacha nikuambie. Kuanzia leo, usijaribu kufanya kitu ya kuchokeza. Hata kama utakwenda kwa choo, ambie mimi nitatafuta mtu akupeleke. Ukweli mam, nitatafuta mtu akupeleke. Alafu hata kama nikuoga. Samba boy, aya mtuiri. Kuja. Kuanzia leo. Huyu msichana yangu wewe ndio utakuwa unamuosa. Sitaki afanye kazi yote. Hata sijaanza leo, nimekuwa nikimsugua. You mean? Ndio. Nimemsugua mbaya. Amekuwa akikusugua? Subulize. Endelea kumsugua. Tafadhali nisugulie mtoto. Ndio. Kwanza hii mkono yake ya right. Unajua ndio inaandika insha. Pepa 3. Nataka akusugue kabisa. Ndio nguvu zote za hii mkono zibaki tu kwa mtihani. Ndio. Kwa karatasi. Kapipi sasa, unataka kukula kitu gani? I'm going to go to the pizza. Hiyo ujinga nataka mtupe kwa dustbin. Hiyo ndio inafanya akili ya mtoto yangu inakulogi, inaglamatize. Mishipe ya brain haifanyi kazi. Nataka kwa hiyo mkate mnabadilisha details. Ice cream ianze kucheza hapo juu. Ice cream. Kabisa. Na nataka kwa hiyo mkate ikuwe ni brown bread. Alafu mnaweka hapo juu ice cream ya Black Forest. Daddy Black Forest. Hiyo ndio kupita mtihani. Kabisa. Aya sawa, wewe tumemalizana na wewe. Toka hapa. Aya, baby, unasikia unafanya utaka kusoma kidogo ama kulala? Daddy, sitaki kusoma. Nataka tu kurelax nikisikiza music. Mama, utaita mtuweri ende konektie mtoto speakers huko kwa room yake. Ufanye talking kidogo, si ndio? Ufungue akili bwana. Hiyo ndio revision. Alafu mama, unajua naongeanga hapa, wewe kazi yako unacheka lakini ushiki instructions. Nataka huyu msichana kabla kila siku kabla hajalala. Mnakushikana wewe na mtweri. Mnamtandikia hapo poem. Mnamwimbia kila siku hapa before alale. Mnampumbaza na shairi na mapoem, si anaenda kufanya mtihani. Unadhani kupita mtihani ni rahisi? Lazima tu invest kwa mtoto. Utapita baby. Standard ni yetu. Na kwani ni nani? Ni yetu. Potato, wasichana wameanza kuchekacheka. Nikajua wanacheka sababu ile kazi umefanya. Nakwambia wewe, kesho mpaka najiuliza nitalala kweli leo. Sitaki nikifunga macho nifungue. Sitaki kuona kuku na manyoa hapa. Yote ikuwe mechinjo huko huko ndani. Umepaswa mtihani. Mimi nilikwambia wewe ndio unajua kufanyia baba yako chenye nataka. Angalia mpaka hata kaimenya anakujua. Kaimenya anakujua wewe. Ona, mpaka ameweka initials ya chini yako DM. Dorini mazikolia. Angalia. Sasa ile kitu paka najiuliza. Ni grade ama grade iko? Ndio hii. Zini initials ya jina lako? Hapana. DM. Dorini mazikolia. Inamaanisha D minor. Sabu? Ati? D minor. La. Ngoja. A plus A minus D university. B, yoni college, Z, polytechnic, D plus, driving school. D minus!
Unataka kuniambia hata wewe ziruhusiwe kufungua kibanda ya mboga peke yake? Mama Dori? Mama Dori? Kuja hapa. Nakuuliza. Kuja hapa rakisha wewe mama wewe. Umpata matokeo huyu mtu. Nani? Ujapata matokeo huyu mtu? Ah, bado. Angalia. Kwa grade zote A, B, B, C, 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 D, D. Wewe leta D minus. Yeye ndiye aliamua kuleta. Eh? Eh, yeye yeye ndiye alileta hiyo. Nani amejaribu? Oh no! Hey, hey, yes. Yes! Yes! Yo! Amejaribu. Amejaribu kunitia aibu kwa hiki kijiji yote. Angalia. Na nilijua. Nilijua. Mimi nilikuwa kwanza jirajioni. Nilikuwa napigana cold duo. Ndio huyo mtoto alizaliwa. Kurudi Kenya haraka haraka pa. Ukanidead beat mimi au msichana. Eh? Ulinilazimishia. Sio ni mtoto wako? Huyu ni mtoto wangu. Kwanza hiyo room yenye nalala. Nataka muende mtoe kila kitu. Mumpeleke huko kwa ng'ombe. Huyu ni ng'ombe pole. Nyinyi wote ni ng'ombe. Mchukue vitu muende mwishi na ng'ombe huko kwa zizi. Kumbe ndio alisema ukweli. Pesa si ya mama yako. Ujinga nyoko nyoko kwa kichwa ndio huyu mama yako. Wewe mama Dori, mbona huku niambia hii pesa niweke kwa kitu ya maana kushinda kuleta D minus kwa hii nyumba? Hiyo pesa si ungeniambia hata niunde sanjuri. Niunde compact nyumba za kitamaduni na wazee huko. Hiyo ni pesa ingejirudisha. Angalia sasa. Shika hii makaratasi yako enda washa jiko nayo. Chukua. Shura. Toka hapa enda washa jiko. Kwa tatani D minus. Shura.